Hello guys, welcome to my YouTube channel. As the Kenya mourns the death of the third president of Republic of Kenya, Mwai Kibaki, who has passed few minutes ago, we are all mourning because of the president. Tutamiss sana vichekesho vyako, maendeleo yako ambayo uliweka na wengine ambao watachukua muda mrefu sana kuyafikia. Na kuomba ukaweze kusubscribe hapo chini ili kwa hayo yote ukaweze kupata video ambazo nitaweza kukuletea hapo mbeleni. Yeah, I'm Fred. Welcome to my YouTube channel. Watch and subscribe. Comment hapo chini utaweza kukuona na nitakubariki na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Shinda poa.